Yaani ukiona mtu anajinyima muda, anachukua muda wake anaenda restaurant ananunua kuku na chipsi. Aite mwenzake kwa vocha yake, anunue kuku kwa hela yake, anunue vinywaji kwa hela yake ili akusengenye wewe. I say wewe ni muhimu sana. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo nile raena. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo nile raena. Kenya umulete kwa usimu au watu wakishika la mkuze ingekuwa imejaa lakini sasa hii ni movie inamaliza saa hii sasa ni 5 hours tumemaliza season 1 unaenda season 2 na sasa mimi nataka kupongeza au mapolisi wenye wanafanya kazi wakifanya vizuri tutajua kumbe wanafanya kazi vizuri lakini wakifanya vibaya waache kushika watu wa mask na hii kazi wamalize wafanye kazi yao hii ndio kitu wenye walikula nao kiapo eh. Yeah, my name is Alex. I'm calling from KCB Bank. Yes. Yeah, ulipewa ATM. Wacha hiyo upuzi. Unanituzi kwa nini? Natafuta do, sasa ukiniambia upuzi, sasa natukana kazi yangu.
Wewe tafuta, tafuta kwa mwingine sasa nimekuambia. Ala waiku kumzima. Mimi niko poa. Aya nigonge gonge wa jamamba. Niendeleeni bwana, unajua sasa hii ni kugumu sana. بسبوس عاشق بسه ويدلعها بسبوس يلحقها من بيت البيت و...